Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, mtazamaji, siku ya leo akizungumza katika kaunti ya Murang'a alisema kwamba bei ya unga sasa imeanza kushuka chini. Na mtazamaji, ni habari ambayo imepokelewa tofauti na Wakenya wengine wakisema kwamba bado wao hawajaona mabadiliko yoyote, kwa sababu mahali ambapo wako bado unga inauzwa bei ambayo ilikuwa inauzwa hapo nyuma. Lakini sasa kulingana na Rigathi Gachagua amesema kwamba sasa bei ya unga imeanza kushuka polepole, na wakipewa tena kama miezi mbili akiwa pamoja na rais wake William Samoei Ruto, watakuwa wanabadilisha bei ya mahindi, lakini pia na bei ya unga isitakuwa zinashuka mara moja, kwa sababu ni kitu ambacho wamekuwa wakisisitiza ama wakiongea sana katika kampeni ambazo walikuwa wanasifanya. Kwa hivyo tunatarajia kuona bei ya unga ikishuka chini, lakini pia Wakenya wengi wameweza kureact kwa kusema kwamba wao katika kaunti zao bado wanaendelea kununua mahindi, bei ya unga inaendelea kupanda na sio kushuka. Lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section. Unadhani wewe katika kaunti ambapo ulipo unanunua unga kwa bei ambayo imeshuka ama bado inaendelea kupanda?